ni kwa ajili ya mtaani. Mama, baba, mtoto, hii inakuhusu wewe. Eti mimi mjamzito. Njoo, ende na uroba kama ifuatavyo. Mtoto umetupa wapi? Atakuwa wewe bwana. Utakuwa tayari kunionyesha huyu aliyokupa mimba? Kamba nani? La sivyo. Mara tu. Anatoka siku mbili. Tokea jana. Mimi sio mgumba, Mungu ajaje kupata mtoto. Kama dili ya hiyo sefa mchezo. Sasa, wewe unifanya kufikia kwa hiyo. Kaweke. Fungua tu labda baba atanunua magari ya kuzoa mataka tani huko ili watu wasio na takataka kwa sababu katokea huko. Usikose